Kitale mko karibu kila kabila. Kila Mkenya apate haki yake. Hatutaki upaguzi. Jambo lingine, tunajua wafanyikazi wa serikali hata walinzi wetu wako na shida. Hakuna unga ya polisi, unga ya jeshi na unga ya raia. Wote wananunua karibu mia ngapi? Wote wako na shida. Kwa hivyo nakwambia wewe Mkenya, wewe uko na kofia umepatiwa idhini ya ulinzi. Wewe uko na kofia unatuhudumia kwa ofisi. Hii ni nchi yako, jiunge nasi. Hatukuambii uje kwa mkutano, lakini kwa roho yako jiunge nasi tukomboe nchi yetu. Mko tayari? Mko tayari? Hii vita sio vita ya Raila Odinga na Azimio. Hii ni vita ya mwananchi wa Kenya. Ni watoto wa Kenya wanalala njaa. Ni watoto wa Kenya hawaendi shule. Ni Mkenya anakufa akikosa dawa. Kwa hivyo hii vita ni vita yako. Wizi wa kura ni sauti yako inanyongwa. Na sauti yako ikinyongwa, huwezi ukapata haki. Mimi nawaomba ya mwisho, tuungane, tukomboe Kenya, tuitoe kwa mikono ya Majambazi. Tuiweke kwa mikono. Tuitoe kwa mikono ya Majambazi, tuiweke kwa mikono ya yule mulichagua na sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Sasa mumesema mko tayari tujitokeze. Wangapi watatoka wakiitwa? Wangapi? Basi bila kupoteza wakati, wacha niite ndugu yangu mpendwa, His Excellency Kalonzo Musyoka.